Mwraibwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ni gali ireyogo chia kwenekia wanango sirara kwa resu wichipara aa asorongu ragusi. Ruto ni ganyara kwa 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 na igas chinsemu aa wakati ya bokeroka. Na boigo chinga kichoko yorua wepare yue kurua kurua kisi wichia sinsemu ya Oyugis, Job, Nyakundi na Mangi. Umuraibwensi ya Kenya Dr. William Ruto kagenderere tene taro yaje imejoro gongoro wagusi. Hanene aserera tara chinsemo au imeje kaunti ya Kisii. Nigong aikere na ase interchange ya daraja mbili asepare nene ya Kisii goche isibanya. Iryo kwenye kia oborosi ya buwepale yuo. Wakati nimeingia kwa ofisi, uyu simba arati. Hata kabla sijaketi kwa ofisi, amekuja kwangu. Akanitafuta, akaniambia ile barabara yetu ya Kisii pale. Daraja mbili imelete kizungumkuti. Mimi nikatafuta hao watu yangu nikawaambia hiyo barabara ya Kisii pale ambayo tulikuwa tumeanzisha ile ya kutoka Isabenia mpaka Kisii itoke hapa mpaka Aero hapo kwa kizungumkuti iko hapo kwa daraja nataka itatuliwe. Mimi nimefurahi leo nimefika hapa hiyo kazi imemalizika. Nigo ajigora bene pale yu ya kori rekorosi wakuruwa isibani ya goikomo chobo songo. Wuchia aeron yuwe robo tambe buwechi kilomita emeronge tane tato na isano. Yari kumshangilia mweshimi wa rais. Anapoenda kukata utepe huo. Wanaichi shangwa na zige legele. Asante sana mweshimi wa rais. Nigo na inde abane keri ya bagusi okobe kukwechi taya ase pale yu. Na mimi nataka ni wakikishe watu wakisi. Ile kazi kidogo imebaki ya kuweka mataa. Hiyo kazi nimemwambia PS na umesikia vizuri bwana PS. Hiyo kazi weka taa hii kila mahali ndio shetani ahame. Ama namna gani? Boigo niga aerera igoro yogo chake bene ebara yende yobo tambe bwechi kilomita emeronge tano nemo na isano. Mwaka uliopita nilienda nikaongea na rais wa kule China. Na akanipatia shilingi bilioni 40. Nikasema kwa hiyo bilioni 40 mimi nitachukua 4.5 billion nipatie watu wa Kisii. Leo mimi nimeenda kuanzisha barabara kilomita 65 ambayo tumeweka hiyo pesa. Na mimi nataka niwahakikishie najua bado tuko na barabara nyingi. Mimi najipanga. Homo governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati uyuorenga no marai bwe nseni gamwa kerambu ya asogo ikirani oborosi bwe pale yon kwenye ya ire ira bamenye banya mataro koleta liberera. Nataka nishukuru kwa sababu mara ya kwanza nilipokwenda kule state house ile nilikuuliza ni barabara. Watu walifanya maandamano hapa nya mataro. Kulikuwa na vumbi kubwa. Lakini tunashukuru kwamba finally you intervene, hata nakumbuka kwamba ukipigia mtu anaitwa Shini Mburu, Ndungu. Yes, ukimpigia ukimwambia kwamba mambo ya hiyo junction, lazima ishi. Mheshimiwa Rais tunashukuru sana kwa sababu ya kumalizika hii. Omuraibwense na gendere netaro ya ya magendereron imeje kaunti ya Kisii, asara ya tarire ebunge ya South Mogirango na Bomachoge Ankyo. Ingo reporteri ya TV, eritari ya Nyakundi, Job.